mamilwa na mamilwa mambe otona nea aya kibeze neve ikibeze neve ni magunda okay na magunda mambe otona nea inengi ne goki mulo geti ndona so mambe otona nea hi avane magwara na mazadi kipina baba yake kibeze neve magwara na mazadi Ma diana. Ko diana ne ko kita. Ukela ne ba ba ba. E ta hanu ndanno. Eh. So give us challenge ja give me the bina na chamu le chambe. Ani chamu kwata ne sa me me oyu. Kiendo mwa da ngundi. Aya. Ni the akili ni ganya kana go endo kuna lagu. O kibeze joli lwe. E kibe agwe ni joli lwe. Yona ta competitor. Yona competitor. Prime Cabinet Secretary Musalia Mudava Dina DP regarding Gashagwa. Manai Mana Pidukiam Nombasia Movo. The Kwanza Gashagwa Mudava Diajana now T in what we Azimio. Wanataka wanadhani ati hii Azimio itaingia kwa serikali kwa mlango wa nyuma ndio waingie. So achana na wao. Monday. Ndio kwenda wewe mudi wa Raila kuandamana. Aya, the government will assert its authority. Yes. So ni kuanzia yani kila ngali kodi na mipango. Nene mambo. No. Ngali kwenu ingeenda waanze ni mega Monday. Ninya? Eh? It's a mother. Mother of all demonstrations. Yes. Inya. Bala bala we are you. Inya na mama na vaina ndana ya noka. Umuhunde inya. Tujutuji eve. In the love of the way, and it took you so, and I get you, man. And one so you go and remain at the bank of Mingum or your law. President ambe ya kuandres. Kwa luke loo kutumea anda yela wena yo kwa Raila Odinga. Manie wabe kino. My brother from another position. My brother. And my friend, former prime minister. Nati Muganga. Zaizu wadika nakara ila bado no kuandres. Nakara ila babota. As you want to do anena na president. Nitu asetu yika lendi. Na kiri kile gashagu ya chapa kuika pai pai pai. Na kila mwenye reasoni na nizia. Nundo Raila kwenye nuka. Nundo Raila kudimbondo. Na duane na mana kwe. Umano harigati. Umano amudavani. Umano na isongwa. Nge muba my friend. Zii kwe luto. Na masiru ameana. Kana na mana kana na wakana na kana na tunai kana na papa na. Lumani ndiwa umasiru azuele. Abi yo. Iba ebo yuwa biya kwa amabune. Siasa nwezi mundu ni wa amabune. Lakini zirika yu na yu za tuika ebo bikwa vwe wa ya mwingi ukuniwe.
Yo ambunge mausiki ye amu make laws na president nange make laws na Raila. Eh nenda yule Raila no nene. Anabe unegotiate ya. Eh na ndoma kanisa. Ndoma kanisa. Eh wa big brothers dia mandingi. Ni mama ndingi. Eh baba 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 matongo manena neti. Ba kanabo. Ha. I didn't need to na tongo ye zangu na ngale kwengi wa zangu mekana hapo rumo ende baya ba big boom and thingi big brother big brother big brother was watching kana iwe ba mbi ndeze mondo ta izumwa ye ruto na kukedi ya mundu bana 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 nandi nandi ni ngwe tikila aya ndi kai you ala menga le kwa rila maisi Ona kira ile ya nambi okwato yuya. Aya, kuya wahi. Manda monone na medicine. Lakini mwaki yo ndungi. Lakini tundu ni nona ako matogete na mwaki. Lani ndiko etetelete. Ndiko te expect and you lua manda manuana. Kuliko ndu nona nuziezi ete manda manu kakuna nguwa. Kakuna katingi. Kateka betili. Lakini ndi manda manu wano. Hakuna kahiti. Nambe ya kile katuwa hizi andika Afrika kahiti. So wezi ona kini chambio mutele miya. So vende pahende umba kapa. Mitondo kele lazi mundu mkwa huku mwa ara kuenda muno. Kato nunga mimpe na kuya kombe to uke kumi. So wewe ya hilo na kini wabi wa senga hii. Peso ngumba kapa. Umwe so weza hile wa wicha huku. Gale kwenye nungi ya serikana umbe ya seno huyu. Na unaitu tunu tunona. Na paende huu tuhisa kukuku maatu. Hisa kukili wa wadu. Na zitu siya mutembosu. Na I think nene tambiesu ya tongo ya ele mabikiye. Nukitha at least yu mundi etu amuka tutenda kuya. Ame mante tutenda amuka tutenda ma problem. Kila mundo malukita ndeto ya nene zitu siya mutembosu. Mwakobe ya ndo mengu milete. Mwakubi yutumakazara ila ndetita wisiri ya sinotu etele.